Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Piki Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you. Jamani, kama unavyofahamu kwamba siku ya leo ni siku kubwa sana ya wanamuziki ambao walikuwa nominated katika BET Awards 2021. Ukikumbuka kwamba East Africa mtu ambaye anawakilisha ni Diamond Platnumz, ambaye yuko katika kategori ya Best International Act, akishirikiana na wasanii wengine kutoka Nigeria, kutoka na nchi tofauti tofauti. Sasa kati ya watu ambao wamejitokeza kumtakia kila laheri ni ikiwemo Zari the Boss Lady, na pia zaidi ya hapo Zuchu ambaye ni new signee wa kampuni ya WCB ameshare picha katika official Instagram yake na kumtakia kila laheri Diamond Platnumz kwa kumtag Simba na kusema big boss, brother, mentor, my role model. Ukweli ni kwamba wewe ni mshindi tayari. Uliposogea wewe wewe wengi wetu tunatamani hata robo au theluthi. Umepata heshima na unazidi kutuheshimisha mashabiki zako. Umeitoa kimasomaso sana. You are a hero to some of us. Hivyo basi kwenye hii siku ya leo maombi yangu yako nim nawe ujue na kujiamini kwamba taifa leo lina kusupport, and if we maybe you doubt yourself, I just know you are our award. Wewe ndio tuzo yetu. May Allah bless you and make you even stronger for yourself and us in general. And I saw you are sitting next, okay, akaweza kumtag na kusema kindly say hi. Lato 777 ni star wa kutoka kule Marekani. Sasa huyo ni Zuchu na katag Swahili Nation, hashtag ambayo Diamond amekuwa kitumia, katag BET Africa na BET Awards. Kwa hiyo leo ni siku kubwa sana, tunasubiria tuone itakuwaje. Jamani, kumbuka nitakuwa nakuletea hizo taarifa moja kwa moja hapa Swift Media. Kwa hiyo cha kufanya ni uendelee kuungana nasi hapa kuanzia sasa hivi hadi jioni, na usahau kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.